Jambo. Kwa majina mimi naitwa Isaac Sige na mimi naishi hapa Kabianga Kericho. Mi niko na umri wa miaka 31 na nimeoa, niko na watoto wawili, Tony na Collins. Hapa niko na eka mbili ya shango ya shamba. Moja nimeweka nimekuza jai. Ya pili nimeweka Nebia grass ya ng'ombe yangu mbili. Juhudi kilimo wamenichakua ili niwaeleze kuhusu ufukaji wa kuku wa gredi. Nilipoleta mkopo wangu wa kwanza niliuza kuku yangu wa kienyeji wote ili ninunue ya gredi. Sababu moja, mayai ya gredi inahitajika Kenya mzima. Tena ni rahisi sana kufuka kuku ya gredi. Ya pili, vifaranga ilinihitaji tu chakula na chanjo peke yake. Hii ni nyumba yangu ya kuku. Baada ya kupata loan, nilijaribu kufikiria mahali nitapata vifaranga. Nikaenda kwa muuzaji wa agrovet wa Kitule. Akanijulisha kuhusu mwenye anauza vifaranga. Naitwa Bwana David Bor kutoka Tegate. Kabla ya kuja na vifaranga, nilikuja na nika tafuta mahali pa kulisha hizi vifaranga. Nikakuja nikapata kumbe kuna rafiki yangu tena alikuwa na hii nyumba ya kuku. Akaniuzia kwa bei ya 1,500. Nikaleta na nikaleta tena vifaranga. Bwana Bor akanisaidia kukuza, akunieleza juu ya chakula na chanjo. Na hapa niko na vifaranga 51. Na bei yake nilinunua kwa shilingi 270 kwa moja. Na yote ni 13,770. Kulima yote wa kuku huwa inabidi kujipanga mapema ili ununue chakula ya kuku na chanjo kwa hiyo mwezi tatu. Sababu hiyo mwezi tatu huwa vifaranga vinakula bila kutaka. Kwa hivyo kila mkulima ajipange. Ya tatu, huwa napata chakula changu kwa Kitule Agrovet na chanjo huwa napata tena mali hapo. Kuku yangu ilipataka, nikatafuta soko, nikapata soko Kosondu na nikawaka nipatia, huwa nachukua, nikaleta pesa kwa wiki moja, huwa napata shilingi 2,800. Kwa wiki moja ni 2,800. Na huwa hii biashara yangu ya kuku. Naipenda sana, naipenda kabisa na saidi. Kwa biashara yangu nilitumia 13,770 kwa vifaranga. Ya pili nilitumia 1,500 kwa nyumba ya kuku. Ya tatu nilitumia 8,800 kwa magunia 4 ya chakula kwa miezi 3 ya kwanza. Nilitumia 1,800 kwa chanjo ya kwanza. Yote kwa jumla ni shilingi 23,370. Nilisema huwa natengeneza 2,800 kwa wiki. Na kwa mwaka, kwa mwezi, huwa natengeneza 11,200. Kwa matumizi, huwa natumia 4,800 kwa chakula na chanjo. Na mapato yangu, huwa nikipata mapato ama profit ya mwezi, huwa ni 6,400. Kwa mkulima wa mfukaji ama mfukaji wa kuku, kuna vitu tatu muhimu sana. Ya kwanza, uwe na pesa ya kutosha ya miezi 3 ya kwanza. Kama mimi nilitumia shilingi 8,800 kwa chanjo na chakula. Ya pili, uwe na angalau
vifaranga 32 ama zaidi, sababu ya mayai wakiteka mayai uwe na kreti moja ya mayai. Ya tatu ni kitu muhimu sana. Usijaribu kufuka vifaranga vyako mahali paparidi, sababu wanaweza kufa. Nalisikia wengine wanatumia chiko, lakini mimi kwangu mimi nilitumia chikoni. Baada ya kupiga huwa nachukua vifaranga vyangu ndani ya chikoni. Kama una maswali yoyote, wasiliana na Juhudi Kilimo kwa nambari ya usaidizi ama muwasiliane na mwalimu wenu. Ukipenda pia inaishi Aba Kapyanga na unaweza kunitembelea. Unawatakia kila laheri kwa ufukaji wa kuku. Asanteni sana.